And now introducing the very amazing artist all the way from the island coming to show you love for Ajoo. Imekuuzwa tena. Hata mimi nilojenga imebomoka tena. Hata shimo niloziba limefunguka tena. Yani shida zangu zilopenda zimerudi tena. Mie Ajoo, kosa gani nilotenda nimetekwa na penzi. Mie Ajoo, kosa gani nilotenda nimetekwa na penzi. Kwanza nilifuata na nikampata, kisha baadaye akasema na akaniacha. Wengine kawafuata na nikawakata, kisha baadaye wakasema na wakaniacha. Oh no, nimekata. Oh no, nimekata. Wengine mimi sitawafuata. Yote haya niyafanya, sikuja utanilenga. Penzi yetu liyatuza, ukamua kuyatenga. Yani majirani wanicheka, wamefurahi nimetendwa. Mie Ajoo, kosa gani nilotenda nimetekwa na penzi. Mie Ajoo, kosa gani nilotenda nimetekwa na penzi. Kwanza nilimfuata na nikampata, kisha baadaye akasepa na akaniacha. Wengine kawafuata na nikawapata, kisha baadaye wakasepa na wakaniacha. Oh no, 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 no. Nimekata. Oh no. Amazing, hey. amazing. Ati mie Ajoo, kosa gani nilotenda nimetekwa na penzi. Ulifanya kosa gani? Ni kosa gani hilo Ajoo ulifanya? Ndio najiuliza. Yes, sitaki mtu afichike. Simama uko absent minded. Umeshaenda ugwedhi UG. Umetoka UG. Yeah, okay, something like that. Ajoo, kwanza hebu niambie, ni kosa gani hiyo ulifanya? Najiuliza pia mimi. Ni hata wewe unajiuliza? Karibia hapa. Yes. Sijui ni kosa gani nilifanya, ndio maana najiuliza. Unajiuliza? Ujaipata jibu hadi sasa? Bado sijapata. Uliacha tu. Uliacha tu. Nimetemwa mara mengi sana. Okay. Yeah, so you come from Siaya County. Yes. Ithunadi. Adimaber. Yeah, so for the sake of mtu mwenye kujui, salimia watazamaji, waambie Ajoo ni nani. Hello, kwa wenye wanijui, mimi naitwa Ajoo. Hiyo ndio jina ya usanii. Yes. I come from Siaya County, venye mmeambiwa. I'm currently a student at the University of Embu, Bachelor of Education, English and Literature. Yes. And I'll specialize in music. Napenda muziki sana, swa muziki wa bongo flavor. That is very amazing. DJ? Very amazing. See, yeah? Ni be amazing. Sana, be amazing sana. Manzi, like, when I listen to your songs, I feel, na feel vibe ya. Little Brown, na feel vibe ya. Like, you just getting to very big places. Amen. Thank you very much. DJ alafu, yo type ya
your music. Eh. Ni storyline ama ni what is it? Okay. It's something of a storyline though you're saying it. Uh-huh. Yeah. I write my music out of experience. Okay. Cha ukwelo. Yes. So ume kama ni kuachwa naye umeachwa. Umeachwa. Pia tukitoka hapa tunatarajia ya hapa. Tukitoka hapa. Tunatarajia sasa utoe ngoma. Utoe wimbo ya hapa. Huenda. Huenda ukatoa. Huenda nikatoa. Okay. Yeah, so Ajoo, when did you start music? Oh. Ajoo, by the way, ni a tieno ama ni a what? A woro ama ni? Ajoo means what? It's just a shortcut here, Joseph. Oh. So when I was in high school, mm-hmm. my friends used to call me Joes. They mm-hmm. were adding an S at the end of AJOO. Oh. Then I decided to do away with the S mm-hmm. and remain with Ajoo. Which is your Luo name? Yes. Your Luo name? My Luo name, Joseph Onyango Odhiambo. Oh, wow. Nani kutoka wapi? Siaya ama huko? Siaya County. Siaya County. Hapo nyumbani? Kijiji. Jiji? Mm. Mwisho. Unaitwa mwisho? Kunaitwa mwisho. What? All right. Nisawa. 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 So, nauliza Ajoo, ulianza kufanya mziki lini, given that you're still a student. Okay, so, kwanza kuimba, mm-hmm. nimeanza at the university, but then, mziki nae nimeanza kitambo. At first, nilikuwa na big drums at Sunday school. Mm-hmm. Then nikaingia nilikuwa na solo uh-huh. Sunday school uh-huh. Nikaingia high school nikaachana nayo kidogo nikaingia science congress then when I came to the university yes I got interested again like something was pushing me to continue doing it yeah uh-huh. Then in most cases nilikuwa naimba hizi ma cover songs za kina Diamond Harmonize uh-huh. Yeah. Juma Jux uh-huh. Then my friends kept on telling me that, my friend, you have got a good voice, you can sing, why don't you come up with your own songs? Then yeah. I saw this can be possible. Yes. Nikaenda, nikajaribu. Mm-hmm. Nikatoka upoa, watu wakapenda. Yes. Sasa after wamependa, wanaendelea kupenda. Venye walipenda, nikaendelea sasa kuandika. So what do you want to achieve with music? Unataka kujiona wapi? Nani anakuinspire kufanya hizi vitu zote? Maybe an artist mwenye unaangalia and you're like, this is where I am going. Unfortunately from Kenya, siangalii sana. It's sad. But it's sad to mention. But just to mention from Kenya, mm-hmm. I naangalia Otile Brown. Mm-hmm. Then outside Kenya, I have got very many people. Naangalia the likes of Harmonize. Yes. Juma Jux. Uh-huh. Juma Jux sings Zouk music. Mm. Tile Brown pia naimba Zouk music. Yeah. The likes of Rayvanny. Yes. Yeah, those are the ones who are inspiring me. Like, I feel like at one point in life, pia mm-hmm. nitafika yo level yao. Na utafika. You believe so? Yeah, I believe so. Because at unajua kuanzia tulikuwa tunaambiwa venye unaanzia kitu, it depends with how you end. Hadi nilikuwa naona tukienda marathon shule, you use a lot of energy to take off. Definitely. It determines how you will finish. So energy yako yenye umeanzia nayo is so big and we just wish you all the best. Thank you very much. Na sasa ni kuna mafans wako wanakutazama na ni wengi sana. What should your fans expect from you? My fans, mm-hmm. my fans really know what I'm made of. Mm-hmm. Obvious, they're expecting something that is so amazing, yes. just like I've been giving them. Yeah. There is an EP underway. Mm-hmm. I'm also planning to give them a video mm-hmm. come September. Yeah. For the sake of a sponsor, mwenye anakuwacha na sema, I think there is talent in this guy. Mtu anaweza kusupport aje. How should people support you? You know, hapa kwa muziki, kwanza muziki, uh-huh. there are very many challenges. Mm-hmm. Like the starting capital, ku record ngoma, it's very expensive. But yeah. then we struggled on a record ngoma. Mm-hmm. Sina proper management. You know, music, it's all about management. Yeah. Uwezi jitolea msanii wewe kivyako, and then you make it up. Naona. Yeah. So if I can get a good management mm-hmm. and support from any other person who thinks that my music is good and yes. He sings something somewhere light mm-hmm. at the end of the tunnel, mm-hmm. I'll be so much appreciative. Yeah. Na yeah. mafans wako wenye maybe hawana pesa ya kusupport lakini wanataka wanapenda content wafanye nini?
fans wangu wanajua place pa kunipata, wanipate yes. YouTube, uh-huh. support yao, mm-hmm. pati hapo YouTube. Uh-huh. Jina ni Ajoo, mm-hmm. kila mahali, YouTube, Instagram, Twitter. Ajoo, yeah. Just Ajoo. Yes. Okay, that is very amazing. DJ KD, any more questions for this candidate? Yes. Ajoo. Yes. How was your first experience in studio? My first experience in studio. Yes, and ulifika aje hapo, as in, unaona the step between the first ile idea yako ya kwanza na vile uliingia kwa studio. Hapo. Okay, before releasing my first track, my first song, my first song is called Chaguo Langu, not that Nimekata. Nimekata is the second one. So I went to two studios. The first studio I went, then the outcome was not that good for me. Then I just kept it for myself. I didn't even want my friends to listen to it. I'm the one who knows about it. I've exposed it today. Chaguo Langu. Okay, okay. Yeah, that's the name of the song. All then right. I went to another studio here at Embu Town called Influence Media Records. Then I did that song and it was like, sounded good. I saw it was at least so. Asked about my first experience. Unajua ukiingia studio. If it is your first time, lazima ukue shy, like kuna ile tension, unaimba na ujiamini, unajiuliza how is this going to come out. But then luckily, I want to thank God, the producer was such kind to me. Ali keep on kuniambia, kunicorrect where I went wrong. Like alikuwa ananiambia, my friend, hii umefanya hivi, it should be this way. Hadi outcome ikatokea. All right. Amazing. Nashukuru sana Ajoo, and you have a talent. Thank you. Just in case you want this to come from someone else, you are talented. I know you know that. By the time we talk, okay, when the studio liko na jua kuna kitu ndani yako, and you're trying so hard kutoa hiyo kitu ndani yako. So I just wish you the very best. The very best. Ukiongea na DJ hapa vizuri, akuwa anacheza nyimbo zako hapa Uvoro Club. Chema chajiuza. Chajiuza. Yeah, so kuna hii song umesema uli you went to record alafu ikakudisappoint Chaguo Langu. Sasa acha tusikie the after umeifanya tena yeah. Ilikuwa aje, si ndio? Sawa. All right. Influence Records. Okay, benzi ya loa kweli. It's a joke on this. Mungu kanipa chaguo langu. Mola kanipa kweli nilichotaka. Oh, benzi kwa kweli nilikusaka. Na hatimaye mpenzi nimekupata. Nipe benzi lo ninalotaka. Na utamu wa sali nilichotaka. Oh, na wenye wivu acha waseme. Ila mina we mpenzi tunapendana. Oh, oh, kweli wendo chaguo. Oh, oh, chaguo la moyo. Baby, ama kweli ulishushwa. Tokea biguni kwangu mimi. Baby katika waone. Penzi tingisha ulichopewa. Baby nyongeze waone. Penzi nyongeze utamu asali. Na weni chaguo, chaguo la moyo. Weni chaguo, kweli chaguo langu. Oh, kweli wendo chaguo. Oh, chaguo la moyo. Baby, ama kweli ulishushwa. Tokea binguli kwangu mimi. Basi uoneshe alicho kupanga. Mama mzazi wako seneno. Na maadui wasio tupenda. Wakaudhike kila watu wanapo. Na weni chaguo, chaguo la moyo. Weni chaguo, kweli chaguo la. Oh,
kweli wendo chaguo. Oh, chaguo la moyo. Baby, kama kweli ulishushwa tokea mbinguni kwangu mimi. Amazing, amazing, amazing. Sasa tuseme Ajoo. Yes. After what day amekuacha, ukarudi sasa ukapata mingine ukamuimbia chaguo la moyo. Hapana, si nimesema nilianza na chaguo langu. Oh, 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 yeah. Oh. Sasa hiyo time ulikuwa na yeye. Sasa hiyo time? Ama ni yeye, ni yeye bado. Sasa hiyo time mapenzi ilikuwa at the climax. Naona side ya Facebook, Obonyo Nyakwa Rama anasema tuned in and it's on fire. Unamjua huyo? Kuna majina kama ya kwenyu, Obonyo. Umjui. Yeah, alafu kuna mwingine anasema, Kim Wycliffe anasema, akona talanta sana. By the way, Kim Wycliffe is a die-hard fan of this show. Thank you very much. Alafu unaona Sarobi anasema, Winnie Rugi Asap. Sasa yoni kusema nini mungu wangu. Yeah, Pato Emran anasema, Embia Nikal na Picha Pia, Wafungi Kakafunga Kabisa. Thank you very much. Naona Ses Ndwega anasema, lit guys, keep it up. Thank you very much. Voke Palma anasema, congrats Embu Massive, commented by MC Palma. Thank you. Naona Obonyo anasema, following Ses Ndwega anasema, yom ukosawa. Yom. Akwapi yom? Yom. Yeah, ukosawa. Nilimekwambia tunaitisha kiti ya MCA. Sawa, wanze kukusanya sera. Aya, Daisy Wakio anasema, Honorable Charles Mwaura Msani anasema, you did a good job, cheers. Sasa, there are very, very many comments. Kuna mtu hapa anasema, the artist is very, very talented, big up to you. Kenny Bronze anasema, artist akopoa sana, I like the spirit, atafute bronze. Unajua Kenny Bronze? Unajua Kenny Bronze? Kuna Diamond wa Embo, anaitwa Kenny Bronze, anasema, umtafute mfanye kolabu, juu unapenda wa bongo. Yeah, Susan Mweru anasema, bro, you're going far. George Kakakes Paris tu anasema, noma sana bro. Tip, watu wana appreciate sana kazi yenye unafanya. On the side of our SMS, do you have? Okay, hava kuna mondo wetu wa Mugi Susan, eh? Aka wa big up Ajoo all the way from Pipeline, eh? Nakwambia unaenda far, bro. Alafu kuna mwingine, hapo wanaitwa Sam Ray. Aka wa following, the same from the same place, Pipeline. Kwani Pipeline ni mtaa? Hapana. Okay. Haya, kuna mwingine the same Pipeline. Okay, but huyo ni temu gulietwa. Ajasema jina. Mm-hmm. Kuna any feedback on that side? Sasa, naona mwingine hapa anasema Lagat Robert Kipkemoi. Niwa upia umjui. Anasema congrats Ajoo, Pato Emran anasema yom na Chris Lit. Yom. Nakwambia kita MCA tunaitisha. Aya, Eric XBZ, anasema yo big up, loving the show. Thank you very much. Uyu ni dancer wa XBZ dance crew. Nashukuru sana. Thank you very much Ajoo for being here. Tumeshukuru sana and we are very excited and we just send you out there with blessings. Wende, the next time you're coming back here, uko umefanya kazi kubwa kubwa na when you do another song, make sure you talk to us because we are here to Queen Wana, sindio? Yeah, so and before we go, in case you're looking for unatafuta korona na saria divitari ungekorwa okay associate nayo ukiregister NHIF yaku ukithie for doctor's consultation maternal health. Na mwondo mara monde ongeenda weka na divitari ndukarigara one kuthie mwena wa Embu County Liberty Hospital. It is a fully fledged hospital certified by the Ministry of Health and offering high health care services in response to the changing demands. Kugwa ndukakorwe okirigara one kuthie mwena wa Liberty Hospital. If you're expectant, you're planning to be expectant, nandwe na divitari area orakorwa okiregister na yo as your hospital of delivery korwa okithie mwena wa Embu County Blue Valley Estate adjacent to Mini Inn. It's only 800 meters from the Embu Meru Highway. Kiingilia hapo kwa police junction on your way to Embu College. No kora ugetungana na Liberty Hospital mweno. Sio kaso kiangazo siya mwanya mweno. Nundo awe tikira kukora mweno. Tenete na atue in this very amazing show. Ya Uvoro Club. Na mutike tikira kuma mutambori. Wanaivareva nini tunarudi after a very, very short break. Tukimwela ga maundumbarea matigarete. Tuga ga Uvoro TV. Woko ni wetu.
Donda langu lilopona limekufuruzwa tena. Kuta mimi lilojenga limebomoka tena. Hata shimo liloziba limefunguka tena. Yani shida zangu zilokwenda zimerudi tena. Yani mie mie Ajoo, kosa gani lilotenda nimetekwa na penzi. Mie mie Ajoo, kosa gani lilotenda nimetekwa na penzi. Kwanza nilifuata na nikampata, kisha baadaye akasepa na akaniacha. Wengine kawafuata na nikawapata, kisha baadaye wakasepa na wakaniacha. Oh no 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 no, nimekata. Oh no, nimekata. Wengine mimi sitawafuata. Yote haya niyafanya, sikuja utanilenga. Penzi yetu niyatunza, ukamua kuyatenga. Yani majirani wanicheka, wamefurahi nimetenda. Yani mie mie Ajoo, kosa gani nilotenda, nimetekwa na penzi.